Korir bwana hii kitu ya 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 baba tajiri nikasia. Wa nimetabika bwana. Basi bwana hii tezo. Nilipiga nusu hivi. Sichi ambaye likatana na spinach. Ai bwana bwana. Hii kitu bwana pelekani na matoni. Nimechigeuza usiku mzima. Yako ilikupelekaje? Basi usio uwaje bwana. Mimi nacho nichukua ile 16500 nikakula kiteri ya minji. Ilikuwa natabika sikiwa mzima. Ah eh betu ya batachiri tagataga. Tagataga. Batali ile tunagonganga bwana. Najua tunifikiri tulifikiria kwanza ile wesi. Na fikiria ile smoothness yake. Aipendi roughness ya chapati. Si sababu nilitandika chapati garara na gamande. Hiyo kitu ni flat useless. Na imeandikwa pay ya 40,000. Ulikunja kiasi gani? Ile uliniona naye 16500. Nikamalizia yote. Nikaona sasa nitasikia njaa. Katakata spinach. Na kuambia nilikula spinach lakini nilikuwa natapika terere. Nimechikeusa usiku mzima. Kumbe hii piasi inamaanisha vuruga system.